Venye tu wewe kumbe unasimama peke yako. Nitakutangika. Ulikuwa unataka nisimame na nani? Ulikuwa unataka nisimame na nani hapa? Na ndugu yako, tata yako, papu yako alikuwa kuja simama kwa nani? Sijauliza kwa ubaya. Eh? Eti si kwa ubaya. Haya basi simama na mimi. Na uanze kuongea. Na uanze kuongea sasa hii. Ah mimi niko hapa nauliza. Unauliza nini? Unauliza nini? Kwa mrembo na umesimama peke yako. Ni kwa mrembo kwa hivyo nifanye nini? Nifanye nini? Nipike mrembo nikatoe kucho kule. Kae. Hebu date. Unaanga upaya. Hebu toka hapa mbele yangu. Unaanga upaya kila siku wewe. Nakuona hata.